Lakini ile nimeshukuru sana ni bishops na reverends wakati walizungumza ya kwamba ukiangalia rais inji yetu imepata mvua. Na mvua ikinyesha, sisi kama jamii ya wafugaji na wakulima kwa Kenya, half of our problems inakuanga imekuwa solve. Kwa sababu wanyama watapata lisha, wakulima wataenda mashambani, hata imanesa wengine wetu ambayo tunatoka huko reserve, tunakuja tu kusikia tukifika town. So, Your Excellency, mimi niko na mambo matatu tu. Ya kwanza ni kukushukuru, mimi ni governor ya county ya Narok, jirani ya hapa, na wakati tuliposikia unakuja hapa, imekuwa ni mtindo yetu kama governors ya maa kuja kukualika na kukaribisha ujisikie huko nyumbani. Safari ambayo wewe mwenyewe unajua na tulikuelezea vizuri, hii safari yetu ilianza huko Narok, tukaanza kitu inaitwa Maa culture na tukaenda tena Samburu, ulikuwa na sisi Narok ukakuja Samburu, na leo hii mwaka ambayo inakuja 2025 hii Maa culture week tutafanyia hapa Kajiado, hapa. Na Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu wakati ulikuja kuna mambo mengi mazuri ambayo tumepata. Hii Amboseli ambayo wamekuwa kisungumzia, Ambosel hapa sio mbali sana. And Your Excellency, kwa sababu mimi nimekuwa nikikusumbua kila wakati mambo ya Amboseli imefika wapi, mimi nashukuru kwa sababu juzi nimeona mumeketi kama cabinet, mumepitisha. Mimi nakuomba tu kwa heshima kuu, tusiende Christmas kama hii maneno mengine kidogo ya maofisi haijamalizwa. Wacha imalizwe, alafu tukienda Christmas hii mwaka mpya ambayo tunaongojea, tunasherekea ikiwa Amboseli imeenda kwa county government ya Orkajiado. Your Excellency, mimi sitarudia yale mambo ambayo viongozi wengine wamezungumza ya kwamba tunakushukuru kwa sababu sisi tumehesabiwa katika serikali yako hasa kwa mambo ya kasi. Wengi wamesema mwenye ambayo uko naye hapo State House ni ndugu yetu Katole Metito, na ni mtoto ya hapa, na wengine wengi Soipan ametoka kwangu, na wale wengine ambayo wametajwa. Your Excellency, lakini unajua hatutasema tumetosheka kwa sababu kwa kweli hatujatosheka. Tunasema tumetosheka kwa ile tumepata na tunakushukuru. Lakini kwa sababu serikali bado ni kubwa na kuna nyingi ambayo bado zinatokea, pia tunakulilia tu kama rais wetu utuhesabu kwa yale ingine ambayo itatokea. Jambo la mwisho, na gayi neroke Maasai tena. Ekinjonjo nafasi? Paipi bza. Hii, endo ningo kisiye kituka kalo Maasai batu maisho lelengu. Iyo lola ato kinte rituwa besia yor Maasai nikijo ama ipongataka kute nebo. Ekite jabai na anaa gitu. Ekinte rituwa bata naroka anaa gitu. Kinya kataka buraka jiado. Amin, Samburu. Ami kinkirata nakataka buraka jiado. Ekijo ndokiti ngaraka batu marotona. Wara baina gebonga ne mosingole engra buaranyi megin grasi yaka buai maki engra o munumba ore ganya be bunor ka jado na gedi amba na bon nigidumane no bolong olcha musindi nojito ne jasi edu wa no bolong niginoji temposel ore ganya be bunweni na ito kisabu kingra a o mun kaga ore na duya na itir ashua entolit kon na olori ka le president egiji do do yan ko do sapok na ka yini gini ngulo Maasai. Lelde pray cabinet oji musalia emi ngorongoro to lembe mi yolo wajon nyagara imagi lelde kingi ore be ara lolori kan sapuki no lende sirgali na ki ponga ben gidigure nya na ata ne bi gen jodo ne yo raisa jogi shilishil nimitum ambaga nil mu aji nyogi njodi nila zumkura ama mwara sana nwi sabu ne gabaligi yaga mu sabu aina ema tai ya shue ngeno na gather Maasai kura a million abo onga lusunyonom ama na hizi niki mbuka nya 2027 niki pikorikiti kabu niki jogi irbayani shilishil nimitum kebo niki ngoru yoga neme bonuni kajido rato ye leki njoba kajido ya ngasa abigende pegi arungishu wenye kengame na neme ngeno ama rara mkajine rashendai aitashikine dorkaji adona jogi kera ngoru olorika la governor hara ya Narok, hara sana nulewa ligiara,
hata zineza wakajiado, kumboko loyo ngoru, na injororu, ata MCA, ata unge. Kake wore lele president, na ninyanyo, ninyanyo, ama adeza nakata mjidoro yuwa, orbarbarolo, mpaka zaita tafeta. Kai diye dumiegi, nemedu morgafanai, ame asorgafanai, amisa buke na narubi ya na yuni, eme president dumiegi. Pama diyo rais la ijele, elezo yuboro lala, na maimake na abe ama dola juni nyakera imaki. Amadi amuni nyegi jobe yake ya nakura ba ore begi yuko naro kiti nigi yuwa na ambosel nigi tu.